Is any waremba? Mshe salimu na mtu wa duthi? Like who does that? Ni mimi tu peke yangu huko. Naona umetulia tu, lakini mbona mnakanyaga uchafu na niko na pikipiki hapa? Like who does that, eh? Sasa nikusaidia wapi? Yeah. Mimi hata niko nataka niwafikishe mahali mnaenda, yani mimi nawapeleka free of charge. Like who does that? Unaona? Nawabeba free of charge, mimi hata siwalipishi, nawafikisha na niwarudisha. Like who does that? Mimi nimekwambia tunataka kwenda. Oh, hamwendi? Unatupeleka wapi? Sisi tuko nyumbani already. Oh, mshafika? Yeah. Ya alafu saji umefika? Ya jione kisemu neza kuwa mkitaka kuenda. Mi neza wakujia. Like, who does that? Sasi hiyo niko ataka mune, ni mnjege hata na baya simu ni wapigiage. Who does that?